Tanzania, nimeshangaa sana. Sijawahi ona viongozi wa kidini wajinga kama wenye niliona juzi Tanzania. Sijawahi ona wachungaji wa Kikristo wajinga kama wenye niliona Tanzania. Sijawahi ona wahubiri wa Kiislamu mashek wajinga kama wenye niliona juzi Tanzania. Yaani viongozi wa kidini wa Kiislamu na Kikristo wameungana pamoja, wamelipwa na Mama Samia Suluhu wawe machawa na kuja kuongea kwa press, kwa vyombo vya habari ya kwamba eti Mama Samia Suluhu ni msafi kama pamba. Alafu wanaanza kupeana warning, wanatishia wananchi wa nchi ya Tanzania wakiwa kwao. Wajinga sana, yaani wajinga sana. Nilishangaa sana. Ukiangalia ndani ya maandiko matakatifu, uingie kwa Quran, uingie kwa Biblia, viongozi wa kidini walikuwa kazi yao kubwa ni kuonya watawala. Viongozi wa kidini kulingana na maandiko, sisi ni wasomi wa maandiko matakatifu. Viongozi wa kidini ambao walikuweko walikuwa wanaonya watawala na kuambia ukweli wa maneno, sio kuwaficha. Sasa wao wamekuja, imagine, sio rahisi upate Wakristo na Waislamu wameungana. Sasa walipolipwa Tanzania muko na shida. Ole wenu, yaani ole wenu wananchi wa kawaida wa nchi ya Tanzania. Maana kama watu wanajifanya kana kwamba wao ni wachungaji wa Kikristo, wao ni wahubiri mashek wa Kiislamu, eti sasa wamekuja pamoja kwa sababu wamelipwa wakuje kutishia wananchi wa nchi ya wapi? Ya Tanzania. Wanatishia. Why? Kazi yenu kama wananchi, kama wachungaji, wahubiri wa kidini ya Kiislamu na Kikristo, ina maana ya kwamba nyinyi msikika na kwamba Mama Samia Suluhu wakiwa na Kikwete na huyo Komando Muriro na huyo Mr. sehemu nyeti za wamama, maana China Mafuele hapa kwetu, China Mafuele ni sehemu nyeti za wamama, Mr. sehemu nyeti za wamama na huyo Yesu wa Waendogo wanashirikiana kuteka na kuua watu. Saa hii mungekuja kama dini, viongozi wa Kiislamu, viongozi wa Kikristo, mkuje pamoja, muonye mtawala au watekaji wauaji. Lazima ujiulize kwanza. Jiulize kwanza, nyinyi kama viongozi wa kidini, jiulize kwanza. Je, swali ya kwanza, je, mbona kila mwananchi wa nchi ya Tanzania wa ukweli hataki Mama Samia Suluhu? Kuna yule mpumbavu shuni sheki gani yule alikuwa anasema eti CCM iko na vijana mamilioni na kila mtu ako na simu. Niliwaambia hapa ya kwamba wananchi karibu 95%, asilimia 95 wako ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamelazimishwa kukaa ndani ya chama. Wanapofaa nguo, unapoona vijana ama wazee wa mama wamefaa vichola, wamefaa sijui buibui, wamefaa vitambaa, wamefaa matishati ya CCM, usifikirie wamekubali ndani yao. Ni ile tu wanajua ukikataa kufaa biashara yako iko tabani ama maisha yako natafutwa. Sasa au vijana unaona wako ndani ya wamevalia t-shati sa CCM, wale watu sio wanachama halisi wa CCM. Ni vile tu Tanzania ukionekana kana kwamba hauendani pamoja ama uko nje ya chama cha CCM, biashara yako, familia yako, maisha yako yanawindwa. Ndio maana unaona watu ni wengi wanasabikia oye, lakini ni kwa sababu Tanzania ni nchi na kula watu.
Tanzania ni nchi inakula watu. Ili asiliwe inafaa ajilazimishe kuvalia kitambaa ama tisheti ya CCM. Ndio maana niona yule mpumbavu hajawahi sikia ya kwamba eti kwa kweli naonanga vijana wenye wako CCM ni wengi, alafu wako na simu za kisasa. Hao naona ndio hao wana comment, enda kwa comment section. Hao naona wa CCM wamevalia vitambaa, wamevalia matisheti, wamevalia makofia. Hao ndio wana comment ya kwamba hawataki Mama Samia Suluhu Idi Amini mama. Wewe na ujinga yako unakuja kuropoka tu, kuropoka. Wewe jiulize, marais wangapi wamekaa Tanzania? Marais ni wangapi wamekaa Tanzania? Wengi. Marais ni wengi wamekaa ndani ya Tanzania. Hakuna rais amewahi kera. Hakuna rais amewahi kera wananchi wa Tanzania. Paka sasa sio wa Tanzania peke yake. Paka saa hii angalia Umoja wa Afrika Mashariki. Tumesangaa ni nini hiki kinaendelea Tanzania? Maana haijawahi kuwa hivyo. Haijawahi kuwa hivyo. Niliona sasa paka Umoja wa Mataifa wamekaa kikao kujadili nchi ya Tanzania juu ya upumbavu, uwachi. Niliona wameweka wa kujadili jinsi how comes mtu ambaye amekuwa mbunge, amekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, amekuwa balozi wa nchi kubwa za ng'ambo, anatekwa kimaramara, anatekwa kama hizi. Yaani mshike Humphrey Polepole ni mtu amekuwa mbunge, amehudumia wananchi, amekuwa katika rank kubwa ya chama cha CCM, chama tawala cha nchi ya Tanzania. Amekaa mtu mkubwa, alafu mnamtaka kama mtoto. Nikaona kikao kimewekwa, Umoja wa Mataifa unaongelelea upuzi na upumbavu ambao unaendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Alafu nyinyi viongozi wa kidini ambao nyinyi ndio mungeambia ni soma Biblia na Korani vizuri. Naona hao watu ni wapumbavu, ni kama hata hawajasoma. Kazi ya kiongozi yeyote ya kidini ni kukosoa mtawala, kuambia hapana hapo. Sasa angalia ujinga sana. Sasa mungekuwa mnaongelelea ile issue ya kufunga makanisa, yani issue ya kufunga makanisa, nyinyi muone. Issue ya watu kutekwa na kuuawa, nyinyi muone, mnaona tu pesa. Yani nyinyi wachungaji ambao mnasoma maandiko matakatifu, na maandiko inasema kila nabii ambaye aliyekuweko katika Agano la Kale ama Agano Jipya, kazi yao ilikuwa ni kukosoa watawala. Live. Sasa nyinyi ni wa wapi? Sasa mumeona pesa, mnaabudu pesa, hamtaki kuongea kweli ambacho kiko ndani yenu. Hebu angalia kwa hiyo kilipi yenu, comments siko huko. Wale vijana wanavalia nguo za CCM, wao ndio wana comment, wanasema no reforms, no elections. Nikaona Sheikh mwingine anajifanya kama ni wa ukweli. Eti aliposema no elections, no reforms, no elections, hakuelewa. Wewe Sheikh mpumbavu, yule mwenye ulikuwa umevalia kofia, yule pumbavu kabisa. Wewe Sheikh, unapoangalia Tanzania, tume ya uchaguzi inaitwa tume huru ya uchaguzi. Lakini Tanzania hakuna tume huru, ilikuwa ni tume ya CCM. Tume ya uchaguzi ya kulalia upande wa CCM. Maana mwenyekiti ni anateuliwa na rais peke yake, na ni mwanachama wa CCM. Makamisa na wale wanakaa pale wanateuliwa na rais na ni wanachama wa CCM. Waziri wa wizara ya TAMISEMI ambayo imesimamia tume ya uchaguzi, waziri mwenyewe ni mkwe na Samia, kijana mwenye ameoa mwanamume wa binti wa Samia, ndio waziri wa TAMISEMI ambayo ndio amesimamia wizara ya uchaguzi.
kile kikosi kinaitwa Green Guard, ambacho kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba CCM imechukua. Wanakandamiza wapinzani, wanawateka na kuwachelewesha, ili labda wakati anachukua fomu achelewe, labda walete shida wakati wa kuhesabu kura, wasime stima na wawakisha waweke kura nini, wao ndio wanaamua. Sasa kikundi kinaitwa tume ya uchaguzi, sio tume huru, ni kikundi cha kutetea Chama cha Mapinduzi. Ndio maana sasa ukiangalia kwa comment, wewe ukitaka kujua ukweli, Mama Samia Suluhu, wale watu juzi mliona gari inasafirisha watu waende kuonekana ukana kwamba ya kwamba yani Mama Samia Suluhu anatoka tuseme Temeke anaenda wapi? Anaenda upande wa Dar, anachukua watu reserve, kana kwamba kule Dar hakuna watu, wasafirishe na malori waende kutazana uwanja, akisema maoe wamelipwa pesa ili onekana kana kwamba ya kwamba mama anapendwa, wakati makosa Mungu ni Mungu. Lori ikaanguka ya kusafirisha wana kukombolewa wa kulipwa waende kuonekana kwa msafara, ikapatikana kwao ni mbali, na wengine wao walikuwa ni wanafunzi wenye hawana hata kura. Hivi nyinyi viongozi wa kidini, huu ni upumbavu gani munaongea na dunia? Imagine saa hii dunia yote inaangalia Tanzania, saa hii duniani yote, ulimwengu wote unatazama Tanzania jinsi mnafanya mambo ya kiupumbavu. Hakuna duniani kote. Niliona kinukulu, niliona yule sheikh akisema eti compare Tanzania na Amerika. Eti Amerika wako na katiba, nyinyi Tanzania ndio katiba yenu. Mngekuwa mnafuata katiba, amungeona ujinga kama huo. Amerika hiyo mnasema mnaangalia mna compare. Eti angalia wakati wanafanya maandamano inakuanga hivi. Mama Samia Suluhu alisimama akasema hataki kuenda na katiba, maana katiba ni kama tissue, ni kama kitabu chochote. Yaani katiba ni kama tissue. So katiba ya Watanzania unaenda kwa choo unajipangusa nayo. Mungekuwa mnafuata katiba, mtu kama amekosa akamatwe, aende kotini, mahakamani, astakiwe, akipatikana na hatia afungwe miaka. Lakini sasa hii angalia, katiba gani mnafuata? Kama kiongozi wa upinzani anaosea kuachela, hakuna makosa, kitu cha kwanza ushahidi wa kumweka ndani haupo. So wale mahakimu wako pale wanaongozwa na kuambiwa vile wanafanya. Yani kesi ni Mama Samia Suluhu anasema huyo funga, huyo wachilia. So sio mahakama na mahakimu wanafanya kazi yao. Sasa hii angalia, ni karibu wanataka kumaliza mwaka mzima ndani kwa sababu ya upuzi, amfuati katiba. So unataka ikifika mahali kuna ukweli, wananchi wakitaka ukweli wao wafuate katiba, wakati mama rais anafaa kuchukua hatua yake, yeye afanye vile anataka. Nyinyi ni viongozi wa kidini wapuzi sana, sijawahi ona viongozi wa kidini wapuzi sana kama nyinyi, pumbavu sana, hamuna hata akili. Hamuna akili kabisa. Wacha niwaambie viongozi wa kidini, enda katika maandiko yako, walikuwa wanapea ushauri na kukosoa watawala toka mwanzo. Saa hii mungekuwa mumeuliza watu wetu wanaotekwa, sisi kama viongozi wa kidini, maana mnahubiri uhai. Mambo ya Mungu yanataka watu wawe hai. Kuna mahali maandiko baadaye, Yohana 10:10 inasema mwivi hachi ili aue, achinje na kuharibu. Yohana 10:10, mwivi hachi ila aibe, aue na kuharibu. Sasa lakini Yesu kulingana na maandiko, hiyo ni Yohana 10:10, lakini Yesu alikuja ili wawe na uzima tele tena tele. Sasa nyinyi ni wapuzi sana.